Okay, mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Manoti TV na karibu ndani ya kitengo cha Sema na Manoti. Na siku leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kumpata aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la Nakuru ambaye sasa hivi ni mwakilishi wadi wa Naivasha Mashariki na pia ndiye MCA ama tunasema the best MCA in Nakuru County according to Gala Awards 2021. Na siwezi tumia mate na tuko na kalamu ya wino hapa hivi ambaye anajulikana kama MC Stanley aka wa Mariamu. Karibu sana ndani ya Manoti TV. Yeah, asante sana. Yeah. Karibu sana ndani ya Sema na Manoti. Yeah. Na vile tunajua mwezi uliopita uliweza kutuzwa na mashirika moja hapa hivi nchini Kenya ambayo inafahamika kama Gala. Gala Awards. Kama the best MCA. Yes. In Nakuru County. Yeah. Labda ilikuwaje kakuwaje ukachaguliwa kuwa the best MCA? Tuweza kutueleza. Kwanza wacha nishukuru kwa Karibu. Sababu ya kuja kwenu. Asanti. Nakuja hapa assembly. Na mzuri kwa sababu umenipata. Kwanza niseme ya kwamba kwa majina mimi naitwa Karanja Stanley wa Mariamu. Na watu wananijua mtoto ya single mother. Mimi ni mtoto ya single mother. Na wa Mariamu ni jina lako ama wa Mariamu? Mimi na kwa jina mimi ni Karanja. Wamboi ni mama angu. Wa Mariamu ni shushu yangu. Na yuko tu, ako na miaka 107. Kwa hivyo ni mzee. Ako tu 107. Mamangu yuko na 68. Unaona sasa mimi najitaga hivyo. Kwa sababu wao ndio wamenilea. Naam. Kwa hivyo nikaona kwa majina yangu ni walicognize. Kwa sababu isipokuwa ni wao asingekuwa hapa. Hata kwenda university. Wamechangia sana kwa sababu nimesomeshwa kwa makaa, kuchoma makaa. Makaa ndio imenisomesha hapa. Mimi nimetoka kwa makaa. Na kufika hapa si ni Mungu. Ni Mungu. Kwa hivyo kwanza wacha nishukuru kwanza hii County Gala Awards. Kwa sababu walianza kufanya utafiti wao. Naam. Wakakuja assembly. Walipokuja assembly wakaenda kwa Hansard. Wakaangalia wale members ambao wamecontribute sana kwa bunge. Na kuna naarifia kwamba walipokuja hapa na kuchukua Hansard walikaa nayo. Kwa hivyo wakapeleleza, wakachunguza. Kutoka hapo nasikia walichukua members kadhaa. Wale ambao wamekuwa contributors wakubwa katika hii bunge. Na wale ambao wamechangia bills. Motions. Na wale wamejadili hata wakati kumekuwa na the most controversial either bill ama appointments. Kwa hivyo walipoangalia hapo wakarudi wakaenda pahali sasa mtu anatoka. So mimi wakakuja na Naivasha East. Na kuanza kuuliza maswali huko mawili matatu. After they have gotten now performance. Bamsi wamepata hapa vile umuna perform. So wakataka kujua huyu mtu anafanyaga huko kwake kijijini. Mambo iko namna gani? So na alipo wakakuja huko wakafanya savi. So wakauliza watu huyu kule watu wananiita mwalimu. Wanitaki ukienda huko uliza mheshimiwa uweze ambiwa. Wewe ni teacher. Wananijua mwalimu. Wao mimi nilikuwa mwalimu. Naam. Sasa wakauliza sasa wakaanza kuuliza hizo projects zile ambazo tumeinitiate. Na kuna programu moja ya maji ambayo sasa tunaipeleka kule upande wa Kiambogo na ije upande wa Munyu. Hiyo hayo maji kule chini hakukuwa na maji. Na wale wakati bore zilijaribu kudiriliwa pale karibu na Longonot, pale karibu na ile technical training iko pale, maji ilitoka ile moto. Inatoka maji moto. Hata puda hawezi beba. Puda mwenyewe, maji ukishaweka kwa mtungi, ni yakae hapo, yatoe joto kidogo, ili puda abebe. Ni maji unaweza pika nayo chai immediately. Alafu fluoride ilikuwa ya juu. So, hiyo bohol ikafungwa. So, kule wakati tulijaribu kutafuta maji, kwa sababu pale, watu wamekuwa na shida ya maji tangu 1960s. Wakati hizo mashamba ziligawiwa. So sasa mimi wakati kwa sababu mimi watu walinitoa kwa shule. Mimi I was even not fine. Watu walikuja kwa class, wakaniambia wewe ndiye tunaaja naye. Toka. That's how I was made to resign kutoka kwa TSC 2017. That is 2017. Watu walikuja wakanipata kwa sababu yule ambaye alikuwa honorable Waithoke hakuwa anasimama. Kwa hivyo watu sasa wakakuja wakaniambia wewe ndiye tunataka. Na mimi hata sikuwa na pesa.
Kwa hivyo I believe that watu wakikutaka watakuweka. So mimi nilitolewa kwa class. Nikarizai. Eh, kwa TSC. Alafu sasa ndivyo nilikuja nikachaguliwa sasa. So sasa hawa watu am indebted to hawa watu. Kwa sababu unaona wanakutoa kwa class ili uwafanyie 1 2 3. Wao ile walikuwa wameniambia niyo ni lazima wapate maji. To solve your problem maji tangu 1960s wakati walipaka kwa hiyo mashamba na wajao ipata maji. So sasa wakati nilichaguliwa nikaona nikaleta hawa watu wa geological surveyors. Sasa wakakuja na mmoja anaongozwa na Kamau yuko hapa. Wakakuja wakaniambia upande wa Kiambogo hakuna maji. Hiyo side yote hakuna maji. Na ile maji iko pale iko ni ile moto. So sasa nikashindwa nitafanya nini. So wakati nilipata my first loan hapa ya mortgage. Nikachukua pesa hizo. Nikaenda nikanunua shamba pale flyover. So wakati nilinunua pale flyover pale juu. Pale unaona mtu anateremka karibu na hii soko ilijengwa soko mpya hapo juu. Nikanunua shamba hapo 800,000 na kabla hata sijanunua hapo nilikuwa nimenunua upande mwingine hapo juu. Ikawa maji ni chache 600. Kwa hivyo in total I used the 600 plus 800 1.4. So wakati sasa ile ilikosa maji nikakuja sasa nikanunua hiyo. So wakati nilinunua hiyo shamba sasa nikaweka nikabadilisha title. Ikawa sasa ya community. Nikawapatia. So sasa hiyo maji sasa ndio tumlichibua. Sasa hiyo maji ndio inateremka. Sasa iende upande huo wa chini. Sasa ndio tunafanya tumepata tunanunua mifereji sasa tunafanya hiyo kazi. Kwa hivyo sasa walipokuja wakapata maji inatoka. Na wakaona shamba ni mimi nimenunua na pesa zangu. Ninalipa loan. Alafu kustukia hivyo wakaona ya kwamba maji ni nyingi. Na sasa maji ni kudistribute. So sasa hapo wakaona kweli that is one of kitu tumefanya. The other thing hata huko ukiangalia upande wa pale Maraigushu. Kulikuwa na shamba ambalo lilikuwa limegrabiwa for the last 40 years. Na kanjura alikuwako. Ikawa grabbed. Na hakuna mtu alitaka kuguza either mbuge ama nani. Hakuna mtu alitaka kuguza hiyo. So wakati mimi niliingia the first thing nilisema mali ya umma lazima irudishwe. Na huyo mtu anaogopewa. Alafu wakakuja na myth hata ati ukiguza hapo utakufa nini nini. So mimi nikakuja na nikasema shamba lazima irudi. Sasa ukienda pale Maraigushu shopping center hapo karibu sasa na barabara hii ambayo inaudwa ya Mau Mau. Utapata sasa watu hiyo soko watu wamejenga tukaweka hizo stalls sasa ni soko. Sasa ije ifuguliwe tu na 40 nikaweka mpaka kwa koti. Nikastakiwa nikamwambia hakuna ubaya wewe staki. Lakini mali ya umma lazima mali ya umma ifanye nini irejeshwe. Sasa hiyo vita na unajua for the last 40 years watu wamejaribu kupigana na hiyo ikasitikana. So sasa hiyo tukarudisha. Kuna mtu mwingine hapo Kayole pia alikuwa amefuga barabara. Unajua hizo plot vile zimekuja mtu anafuga barabara kwa sababu was a former DC. Mimi nikakuja na alikuwa amejega nikakuja nikabomoa hiyo ukuta na nikaweka barabara. So sasa watu huko wakaona hiyo mambo inaenda mzuri. Ukienda Kinungi kuna soko ya Kinungi pia. Kuna watu walikuwa wanasema ati hiyo soko ni yao kwa sababu ni plot zao. Na huko anajega. Sasa ukienda kuna shit nilijenga. So wakati walienda kwa ground wakapata hiyo mambo. Alafu issue ya barabara. Kule hakukuwa barabara. Sasa tukafugua hizo mabarabara. Na zingine hata tulikuwa kukumbuka wakati tuliingia hapa assembly. Unajua kulikuwa wakati ambao kulikuwa hakufanywi kazi kwa sababu unajua wakati governor aliingia walianza na audit ya what they should be paying. Kwa hivyo kukaa na mwaka mzima hivi mambo hayaendelei. Do you know that time I used my money? Nikalima barabara, nilitumia karibu 400,000. Nikalima barabara, nikafanya nini? So baada ya kulima hizo mabarabara, hizo za legacy ikaanza kufanya nini? Kubuild. Ikaanza kubuild. So sasa hizo legacy sasa ndizo watu walipoenda kule ground wakaambiwa kuhusu barabara, wakaambiwa kuhusu hiyo maji, wakaambiwa kuhusu hizo masoko na mambo mengine. So they corresponded what they gained, they got from the ground na sasa wakakuja wakaangalia na my contribution hapa kwa bunge. That's how I was given the best MCA hapa Nakuru. Yes.
Pongezi sana, pongezi sana. Wanasema wa Mariamu, mtoto wa single mother. Mtoto wa single mother. Pongezi sana kwa pia kupata hii award. Kwa hivyo sasa ukiangalia hii award, umeona imeandikwa Best MCA, Best MCA Nakuru County. Nakuru County. Sasa wanaandika jina langu. Hii service unaona ni ya 2021 hadi 2022. Wacha tuonyeshe watazamaji ili waweze kuona. Yes. Best MCA. 2021 mpaka 2022. Mpaka 2022. Yes. County Gala Awards. Yes, that's how ndio walifanya. County Gala Awards. Na hapa Nakuru tulikuwa watu watatu. Kulikuwa kuna mbunge. Mbunge ambaye alichaguliwa ni Honorable Kimani Ngunjiri. Kimani Ngunjiri. Kimani Ngunjiri was rated the best. The best MP na the best MP kulingana na vile anatumia pesa zake za CDF na kadhalika. Alafu na kuwakilisha watu. Na huyo mwingine ambaye alichaguliwa ni huyu waziri wetu. Si. Kwa hiyo Geshoki. Naye unajua sasa vile wame na kupigana na COVID na kadhalika. Naam. Sasa na yeye akawa akachaguliwa huyo. Then kulikuwa na upcoming yule upcoming youth kukawa na huyu Kuria Kimani KK anajua ndiye sijui president wa youth parliamentarian sijui Africa naye akawa hapo alafu hii county county ya Nakuru was rated the first the best out of 47 county ya Nakuru ndiye ilikuwa inaongoza kwa hivyo in terms kwa sababu unaona in terms of health hii health ilichukua na governor anatakana kupay tribute kwa Kingori. Kuzi Kingori mambo ile ilifanya hii county iwe number 1. Naam. One of them ni issue ya health. Kwa sababu health mahospitali zimeanzishwa na vile wamekuwa wakipigana na hili janga la corona. Kwa hivyo hiyo ndio ilifanya Nakuru iwe the best number one. Kwa hivyo kwa sababu Nakuru ilikuwa number 1 lakini governor was not number 1. Governor wetu hakuwa number 1. Kwa sababu the best governor alitoka Tharaka Nithi. Alitoka huko Tharaka. Sasa si unaona county iko number 1. Lakini in terms of rating. Unaona kwa sababu ya some fundamental aspect ambazo zilichukuliwa. Kwa hivyo mimi nikawa MCA number 1 kwa county ambayo ni number 1. Kenya mzima. Kwa hivyo hiyo ni kafurahi. Unataka kusema wewe ndio the best MCA in Kenya. The best MCA in Kenya walipo sasa angalia ni kutoka Nairobi. Yule alikuwa majority leader sometimes back. Yes. Na nikapewa hii certificate. Hiyo sasa ni certificate yako sasa. Hiyo ni certificate ambayo tulipata. Sasa nikapewa hii certificate, alafu nikapewa alafu pia tena sasa hii certificate. So unaona sasa hii ni certificate na nikapewa for being voted. No, sasa I was voted the best MCA in Nakuru County. Yes. Pongezi sana. Alafu pia ukapewa award. Sasa nikapewa hii award. Sasa hii award. Sasa hiyo nikapewa na liposa unaona ina jina langu, ina pahali ninawakilisha, ina mwaka. Na sasa ni Nakuru County. Yes. Pongezi sana, wacha tuweke hapa. Pia this is the best television in Nakuru County. Hii kuzungumza sana hapa County Assembly. Kuna pia wale MCA ambao ashakumsi matusi wamekuwa ni bubu hapa County Assembly. Labda unasemaje kuhusu hii kuzungumza sana kwa sababu wewe ndio pia kulingana na utafiti wetu wewe ndio unazungumza sana hapa County Assembly. Unajua hata kina pale concert. Unajua Wakikuyu wanasemaga yule mtu ambaye huongea sana. Wanasema ile kwa mukiri kukipotea kwa mzungumzaji kukipotea yule ambaye amenyamaza kwake kulipotea kitabu. Unajua wakati unapiga kelele kwako uwezi dhulumiwa. Uwezi dhulumiwa na uangalie hata historia hii ya Kenya. Wale watu hawajadhulumiwa sana ni wale kwa sababu unapiga unaongea. Na ukiongea unajua mtu the power ya the freedom of speech. Freedom of speech always it is determined by what is between the two ears. Uwezi ongea bila kitu hivyo hata bila rasa uwezi ongea. Utaongea nini? Na una. Kwa hivyo ukiwa if you have an ideology. Diposa unaona hii ideology yangu ni. No. So you express your ideology through speech. Na diposa unajulikana wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo diposa unaona pengine watu wanasema sisi tunaongea. Lakini tunaongea kwa sababu we have a mandate. Kwa nini tulichaguliwa? Hukuchaguliwa hapa uje unyamaze. Hukuchaguliwa hapa uje uwe praise and worship. Ulichaguliwa hapa ili na maendeleo ilije. Naam. Lazima upige kelele. Hapa maendeleo ikija
hiyo ni kupika kelele. Ukiangalia wote currently ile bunge yetu na county na serikali. Unajua inafanya operation na ile sheria tulipitisha. Na mimi nilikuwa majority leader by then. Tukasema ya kwamba kila ward ipewe pesa zake. Kila ward kama hatukuogea wakati na unajua kabla hiyo sheria ijapita. Tulikuwa tumepigana na executive ilikuwa ikubali kwa sababu na ninashukuru kama na kwa sababu after all we are the only county ambayo imepitisha sheria ya kugawa pesa kwa da mashinani. Kama tungenyamaza hapa tuwe kama wale walikuwa wakati wa Kenuthi ya Bogua. Sasa ukipiga kelele uke kwa unapewa pesa kwa ward. Sasa you are sure that whether ni upige kelele, whether ni usifu governor, whether ni wewe uwe ati wewe die mtu wa kutumongo na governor kwenda pale rudi pale ama wewe ni mtu wa kunyama, unajua kwamba kuna pesa zitafanya nini. Lakini sasa implementation, sasa lazima upige kelele ili hizi pesa ambazo zimekuja kwa ajili ya sheria zifanye kazi kwa ground, zitoke kwa karatasi ziwe project. You must make noise. Yes, kwa sababu unajua pale kwa hizi department kuna mikora na usipopiga kelele basi project zako zitakuwa makule tu kwa procurement. Hii kuzungumza kwa kuingi. Labda mjoi kwa Ruzana, labda na executive pia ulikuwa majority leader ukaweza kungatuliwa. Labda ni nini iliweza kusababisha mambo kama hayo? Unajua nimekuambia wakati msipoelewana na mtu ideologically. Yeye na wewe hamuelewani hivyo. Na tena unajua majority leader ni kitu kingine kigumu sana. Kwa sababu as a majority leader unatakana when the executive kwa mfano imeenda molo. Unajua huyo MC atakuita. Uende huko kwake. Governor akienda Joro, unajua unatakana uandamane nao kwa sababu anaenda kwa MC. Na unajua sasa wewe ni majority leader. Unatakana ukienda pale wakati MCA amefanya, unajua ni wewe utaongea kwa niaba ya county na kwa niaba ya vile unaleta program ambazo zimetoka kwa executive na jinsi zilivyo kuja machinani kwa mfano pale mlipo. Do you know unaweza kuwa kama PA wa governor if you don't joke, if you joke around you can be a PA. Kumbuke ukuchaguliwa majority leader na hao MCA kwako usahau. You are still an MCA na umetoka kwako. Kwa hivyo mimi nikaona hii mambo ya kwenda kupiga makofi. Unaenda huko unapiga makofi na kwako hakuna barabara. Unaenda huko unapiga makofi kiwanda imefunguliwa na kwako hata puda yenyewe imekwama. Imekwama. Ukiwa majority leader you must be very careful because wewe una ward. Na lazima ufanye kazi ambayo ulichaguliwa na watu wa kwako. Uje ufanye. Unakumbuka wakati huo ili kuwe na mkwaruzano, ulikuwa pia na mkwaruzano paka kwa Tuju. Wakati walisema ya kwamba nimengoa watu kwa viti. Unaona? Na asivyo kulikuwa. Kwa hivyo wakati naye kama na alikuja naye akaona hatuelewani. Unaona? Lakini sasa mimi nikaona ya kwamba heli nipendwe na watu huko. Huko kwako. Badala uje usifiwe na MCA ambaye ametoka kwa pahali kwingine. Unaona? Unasifiwa na watu kwa sababu umeenda kwao na kwako unaangamia. So mimi nikaona ya kwamba wacha nifanye ile kazi ambayo nilifanya nini? Niliitwa. Kwa sababu watu walinitoa kwa class na walinitoa kwa class ili nije nifanye hiyo shughuli ambayo walinifanyia. And then tunataka kuonyesha ya kwamba mtu ambaye umesoma kiasi, ukiwa umesoma. Kwa sababu unajua kwa nini watu haongeagi sana? Unaongea kwa sababu either you do not understand the bill. You do not know the gravity of emotion. And you do not know the interest of a petition. So if you do not do research, you cannot be able to talk. Hii assembly kama hujafanya research ya kitu. Hata hapa, hata speaker atakwambia keti, you out of order. Kwa hivyo, for you to be in order, you must first of all research. For you to research, you must have something between the head. For you to be able to match, hata executive, lazima uwe una uwezo at the same capacity of reasoning. Na unajua magavana wengi hata sasa wati wanapendaga MCA wamesoma. Ili kimucho ni kikiretwa hivi ama kibill kimetoka kwa huko kwa executive kimeficha mambo mengine huko, wewe kazi yako tu ni kusema ya kwamba wacha iende. Na hiyo sasa hiyo hati ya kusecond hiyo sasa mimi ndio nilikataa. Mimi nilikataa kuwa voting machine. That one I refused. Hiyo nilikataa. I will never be a voting machine. Yes. Pongezi sana kwa kazi nzuri na pia ile kazi nzuri ambayo unafanyia watu pale mashinani na pia kwa kuweza kuibuka kiongozi ama mwakilishi wadi bora katika kaunti ya Nakuru. Labda what next? Umeshapewa tuzo, umetuzwa Gala Award, the best MCA.
labda una mpango wa kupanda cheo ama uko pale kwanza, na list. Kwanza isipokuwa ni hiyo hali ya COVID. Mm-hmm. By December tutafanya sherehe ya kushukuru Mungu. Mm-hmm. Kwa sababu ukiwa mtu first MCA. Mm-hmm. Alafu unaibuka namba moja kwa MCA. Kwa MCA tuko 78. Mm-hmm. Unajua hiyo ni kipawa kutoka kwa Mungu. Nope. Kwa hivyo lazima tushukuru. Mm-hmm. Tuambie Mungu ni asante. Mm-hmm. Kwa sababu ya kutupatia hii award. Mm-hmm. Na pia ujue award yetu ilikuwa haijulikani. Mm-hmm. Hata kila mtu anajua kuna award inaitwa Naivasha East. Ukigia Kenogi mtu anajua Kenogi iko Naivasha East. Kwa Maria. Ukienda Munyo unajua iko Naivasha East. Ukienda Maraiguju watu wanajua. Mm-hmm. Ati there is a award ambayo inaitwa Naivasha East. Mm-hmm. Ya pili, mimi sitaki kuepada juu. Mm-hmm. Kwa sababu watu ndio wanaambia mtu. Mm-hmm. Na watu ya kwangu unajua kulikuwa na hizo rumors. Hizo rumors ziko nyingi sana Naivasha. Mm-hmm. Na watu ya kwangu wameniambia wewe tunakutaka hapa. Kwa sababu ile mambo tulikwambia tumalize. Naam. Tunaendelea. Mm-hmm. Na tukileta mtu mwingine kutakuwa na pigamizi. Mm-hmm. Kwa hivyo sasa mimi niko hapa wapo tu kwa MCA. Ehe. Nitaendelea niwe hapo kwa MCA. Mm-hmm. Na nitaomba hiyo kiti yangu ya MCA. Mm-hmm. Nitaomba kwa sababu kuna miradi ambayo tungetaka kumaliza. Mm-hmm. Na pia lakini last year 2017 ni kuomba ulipewa. 2017 watu walitoa darasa wakakwambia chukua. Sasa ndio wao ndio wananiambia ukienda kwa sasa utarudi kuomba. Sasa unajua wao ndio sasa hata wananiambia. Wananiambia tumekuonya usiende juu. Kaa hapo. Kaa hapo. Unaona? Sisi ndio tutakwambia panda juu. Wakati wa kwenda juu. Lakini kwa sasa hii 2022 wameniambia kaa hapo. Kazi ya MCA ni nini? Representation. Represent watu yako. Ile shida wako nayo kama hawana maji, useme hawana maji. Kama hawana barabara, useme hawana barabara. Unaona? Kwa hivyo ukishafanya hivyo lazima utafute what is the procedure ya kuhakikisha kwamba una represent ni kupitia sheria. Mm-hmm. Kwa hivyo lazima ufanye registration. Mm-hmm. Ili registration hiyo executive itafuata registration. Mm-hmm. Kwa sababu registration ndio road map ya implementation. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Namba 3 hiyo nyingine ukihakikisha kwamba umefanya hii kazi sasa ikishafanywa lazima ufanye oversight. Mm-hmm. Ili contractor asije afanye kazi ile ambayo is not equivalent with the money that was allocated for that particular project. Assignment. Mm-hmm. Or project. Mm-hmm. Kwa hivyo usipofanya hao mambo matatu then wewe you have failed. Na unajua ninasema ya kwamba kama kuna watu watakikani hata kwenda biguni wakikosea ni hao watu ambao tunasema ni sisi kama politician. Mm-hmm. If a politician did not deliver. Mm-hmm. Na watu waliamuka asubuhi za 11 kumchagua. Alafu aende kanisani aseme ati anaenda kwa biguni. Mm-hmm. Unashindwa ni hiyo ni bigu gani anaenda. Mm-hmm. Kwa sababu if you fail in wakati umeambiwa fanya hivi na ufanyi. Mm-hmm. Alafu unaenda kuambia watu ati uko jia kwenda biguni. Hiyo jia sasa unajua ya kwamba hiyo si jia hiyo. Mm-hmm. Kwa hivyo ndio ninasema ya kwamba that is the role of the MCA. Mm-hmm. Kwa hivyo sasa sisi vile tunafanyanga na diposa tunaongea we talk either things have not been implemented well. Mm-hmm. If they have not been implemented well, no. Ninaongea kwa hivyo hiyo ni oversight. Mm-hmm. If at all pesa hazijaroketiwa na nina shida, mm-hmm. ninasema hiyo ni kazi yangu kwa sababu hiyo ni representation. Mm-hmm. If at all the executive has slept in its job, mm-hmm. hiyo ninasema ya kwamba basi mimi na oversight hii executive, mm-hmm. kwa sababu hii kufanya hivi na nilipitia registration towards that. Mm-hmm. Kwa hivyo diposa unaona ya kwamba there is what you want to talk about because it's already hiyo ni kazi yako. Mm-hmm. It's your role. Hiyo mm-hmm. hiyo ni role yako. Mm-hmm. Na yule mtu anatakana kusaidia sana wakati tunafanya hiyo role, mm-hmm. ni senator. Mm-hmm. Kwa hivyo ili mambo ikifail usikie mambo imefail hapa the person who should be talking ni senator. Tuachi hapo. Yes. Tuachi hapo. Mm. Kwa hivyo umesema kuhusiana na mambo ya legislation. Eh. Hiyo uko sawa kabisa. Hiyo legislation ina hata bills. Mm-hmm. Motions zangu hapa ni nyingi. Umesema uko na bills. Niko na bills tatu na moja imepitishwa. Uh-huh. Na hata ile ya civic ni mimi nilikuwa nasukuma. Unakumbuka kulikuwa na peace bill? Mm-hmm. Na hiyo mambo ndio sasa tumesukuma. Mm-hmm. Eh. Mambo ya oversight. Executive mwe oversight. Mambo ya oversight diposa watu wanasema ninapiga kelele because my role is that oversight. Mm-hmm. Mtu akienda kado ninakwambia hizi ya Kanan. Naam. Nitakwambia hizi ya Kanan umepotea. Mm-hmm. So wakati naambia watu wengine wanaona kama nimesema vibaya lakini that is the way. Mm-hmm. Mheshimiwa mimi nashukuru sana kwa pia wakati wako. Labda nikupe dakika moja uweze kuzungumza na wale wa
wakazi wa pale na Naivasha East. Kwa hivyo mimi nimeshukuru, kwanza nikushukuru, nimeshukuru nyinyi kwa sababu ya fursa hii. Asante. Ya pili nimeshukuru wale watu ambao waliona ninafaa kupata hii Gala Award. Na wale watu walichangia ni wale watu waliulizwa maswali ambao ni wa Naivasha East. Na ndio walikuwa wamenipatia hii jukumu ya kuja kuwakilisha hapa. Na mimi nitawaambia kwamba uwezi wakilisha watu ukiwa muoga. Kwa sababu ukiwa muoga mambo mengi hayatafanyika. Uwezi wakilisha watu ukiwa hauna kitu kwa kichwa. Kwa sababu hizi sheria ambazo zinapitishwa, lazima uhakikishe ya kwamba ile kitu umeitishwa unapitisha kwa sheria fulani ili iweze kutekelezwa mashinani. Kwa hivyo lazima hiyo mambo iwe, na mimi nawashukuru na ninawaambia ya kwamba Mungu akitujalia hii 2022. Mimi nimesema ya kwamba na ninawaomba wanirudishe hii kiti. Kwa sababu ile mambo ambayo tumeanzisha, nimekuambia na Nauda Factory pale Kinungi, hapo Nauda Factory ya kukaushaga sukuma wiki. Ili hiyo mambo ya shida hizo za sukuma wiki ziishe na ziwe na hizi na ishe na ishe. Ile tuwe sasa tutakuwa tunauza vitu vyetu huko Northeastern. Kwa hiyo tutakuwa tunakausha hizo sukuma wiki, tunauza Northeastern. Kwa hivyo mimi nimewaambia ya kwamba na ninawaomba 2022 wanipatie ikiti ya MCA. Ile serikali itakuja, tutangangana nayo kwa sababu tuna akili. We know how to maneuver. Hii tukipelekwa kwa jangwani tunajua jinsi ya pali ya kutafuta maji. Tukipelekwa kwa msitu tutatafuta njia ya kutoka kwa msitu. Tukipelekwa wapi? Tukipelekwa kwa hewa tutatafuta parachute ya kushuka. Ile serikali itakuja, bas tutangangana nayo. Hata ikiwa na miba tutangoa. Tuachie hapo. Nasema asante pia kwa kuweza kutenga muda wako na pia kusema nami siku ya leo. Asante. Na tunakutakia kila laheri pia mwaka ujao, uwe the best MCA in Aguru County. Naomba ama in the whole republic. Asante sana. Mtazamaji amekuwa ni mwakilishi wadi wa Naivasha Mashariki ama Naivasha East ambaye anafahamika kama Stanley Karanja ama Omaria mama mtoto wa single mother. Nimekuwa nisema kitengo cha sema na manoti. Hadi wakati mwingine nasema ni asanti sana na tuzidi kusubscribe na pia tuweze kutazama yale zile episode ambazo tunaweka kila wakati. Asanteni sana.